Mwanadamu hajawahi kuwa na dhambi kubwa kuliko upendo wa Mungu. Yaani hata siku moja mwanadamu hajawahi kufanya dhambi kubwa ambayo hiyo dhambi ina uwezo wa kuzidi upendo wa Mungu ulivyo kwetu. Ukweli ni kwamba Mungu anatupenda sana. Yaani anatupenda mno kiasi kwamba kwa upendo wake hayaoni makosa yetu kwa sababu ya upendo wake. Kwa sababu hiyo isikufanye wewe ambaye kuna watu ambao kwa sababu wanajua walikosea mahali fulani, wanajua waliteleza mahali fulani, imewafanya wao sasa wamejitenga na Mungu, wakihisi Mungu amewaacha wao. Kumbe kimsingi wao ndio waliojitenga, wamejiweka mbali na Mungu kwa kuhisi kwamba hawafai kabisa kusogea mbele za Mungu, hawafai kwenda kanisani, hawafai kwenda kwenye sehemu za ibada kwa sababu tu kuna mahali walikosea. Mimi nikwambie tu kitu kimoja, pamoja na kwamba ulikosea, bado Mungu anakupenda na anatamani akuone kwenye nyumba za ibada, anatamani akuone ukimwabudu pamoja na kwamba ulimkosea. Na sio kwamba unaoona wanaoenda ibadani, wanaoenda wapi, kwamba wao ni wasafi sana, kwamba wao ni watakatifu sana. Hapana, ibadani ni sehemu ya kwenda kutubu, ibadani ni sehemu ya kwenda kuzungumza na Mungu. Kwa hiyo automatically watu wengi wanaokwenda kwenye sehemu za ibada ni wale ambao hawako safi ili wakasafishwe. Sasa wewe isikufanye dhambi ambayo uliifanya inakuhukumu moyoni, una hatia moyoni, isikufanye ndio ujitenge na kujiweka mbali na Mungu. No, nenda kanisani, endelea na ratiba zile ambazo ulikuwa nazo wewe na Mungu wako. Nafahamu ibada sio ya kanisani tu, ibada ni mahusiano ya mtu na Mungu. Hayo ndo anatengeneza ibada. Hicho kisikutege, kisikuweke mbali wewe na Mungu. Jua bado Mungu anakupenda hata kama ulifanya kosa ambalo wanadamu walikulaumu kiasi gani, ambalo watu walikusema kiasi gani, lakini wewe jua bado Mungu hajaliona kosa lako, kwa sababu upendo wake ni mkubwa mno kuliko hilo kosa.